Hey guys, I hope mko poa. Leo nimewaletea hapa another video, another prank. Sina mengi ya kusema. Enjoy the video guys na usisahau kusubscribe. We, yani umeona guys venye wadudu yani inagobesha na watu. Jamani bana, jamani, sisi wa Kenya ni waoga, waoga. Guys, if you have enjoyed the video, na msiniache mipia nyuma, subscribe the video. Tupatane next video inshallah with peace.